yango ne kuhusu umuzali. Kupimi nini? Umuzali. Wale ambao wanapora mali ya wananchi, mali ya umma, tuwafanyaje? Uwe! Umejua? Hiyo utasikia mengi mbele. Hiyo umaskini ambayo tumepata inatoka kwa sababu ya ufisadi, na hiyo lazima tumalize. Ya pili, tafadhali wananchi, tafaudhie kutoka kura na kukula. Nasikia wakifika hapa kula, wakifika hapa kula, lakini najua kura ni yako, kura ni msaa yako. Nasikia ukiingia huko kuu, hiyo ni siri yako, ambao najua hii kura yako itabadilisha maisha yangu. Sawa, kwa hayo machache, kwa sababu tuko wengi bado watasema.